Sawa chikirundi wokovu kirundi jana mirongo ibiri na rimwe era mu bugingo bwanje narahindagurika hamwe narakekera nyamaza ninkindera amahoro amahoro yatama aruta yonarizi nonenge Thank you.
murakoze kanisa kwa jumla eh tunashimini eh tuangalie kwamba kule mbele kuna wageni kama mara ya kwanza kuhudhuria pamoja nasi turabaye mbere ko hoba ari umushitsi yo batarigera injira hamwe natwe mimi ninawaona wawili nabona babiri eh acha tu walike na wenye wako mbele na wasimame reka tusabe na bari nyuma bari mbere kugira ngo bahaguruke ile tuwakaribishe wajisikie wako huru kugira ngo tubakire ninge kwa kutunge kende nafikiri wanaweza wakaja mbele sababu ni wageni wetu rasmi wanashobora kuzi mbere gukora bashitsi bacu baza imbere tubabone neza wote wakunje wote wabose bazi bose bagakuri ni timu moja na wakunje mko hapa mmoja sokerenga msokerenga tutampa microphone mkuu wa msafara huu atutambulishe wale wameenda pamoja karibu mama Venancia utumenyesha umagenda nje. Haleluya. Amen. Isa shimwe cyane. Amen. Nitwa Nyiramuhaka Venancia. Amesikia jina lake Venancia. Na nutse muri Pennsylvania Pittsburgh. Toka huko Pittsburgh Pennsylvania. Nishengero rya Victory of God. Natoka kwa hiyo kanisa Victory of God Free Methodist Church. Amen. Niho nkora umurimo w'Imana. Ni hapo natumikia huduma ya Mungu. Nkumuvuga utumwa kama mahubiri evangelist. Nkaba umukuru w'igisata cy'abamama mu ishengero ryacu. Na nikawa kiongozi wa idara ya kina mama kwa kanisa yetu. Mana yanyiriye ubuntu imba uwo murimo. Mungu amenibariki akanipa huduma hiyo. Tumuvuze ushima Yesu. Mimi ni mama anayemtukuza Yesu. Imana yampaye umugisha kubatse Mungu amenibariki ni na mji yaduhaye abana ndwi Mungu ametupa watoto wa saba umuhungu umwe n'abakobwa batandatu wasichana sita na mvulana mmoja maze kubona umugisha dufite abuzukuru 17 tuna nina wajukuu 17 na wuzukuru za babiri na wachukuza watoto wa wachukuu wangu wawili muhungu n'umukobwa mvulana na msichana ndashimana cyane rero namshukuru Mungu kwa hayo aho twazananye rero nabo ni bakuru nagira ngo bivuge kuko wale tumesafiri nao ni watu wakubwa kwa jisemee kuko ni wagira kururia wa gatano na waraza kwivuga cyangwa aramuvuga tukifika kwa huyu mdogo wa tano naye atajisemea ama watamsemea gusa ishengero rya dutumye ngo tubasuhuze mu izina rya Yesu kanisa imetuma tuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo kandi ndumva ruga kabiri hari abantu bageze hanga baturutse mu ishengero ryacu ninaona kuna wale sio mara ya kwanza mara ya pili au mara ya tatu wamefika mahali hapa bora wangu wakana njanga hariko babiri bacitsa hanga ha mu kwezi 18 watu kuko watu wawili ambao walikuwa hapa mwezi wa 8 ulio mwaka uliopita turabakunda cyane rero murabona ko dukomeje kubagenda kwa hiyo tunawapenda sana mnaona tunakuwa tunarudi na kurudi. Haleluya. Amen. Turisimye kuwabona. Tunafurahi kuwaona. Ubyukuri turajyohewe sana. Tunafurahi sana. Ibigira kabyo kwetu twari hano. Hii ni mara ya pili sababu jana tulikuwa hapa. Ariko kugira ngo tano usenga muno usengero nono munsi. Ila kwa kukusanyika pamoja na kanisa nyinyi wote ni mara moja ni leo tu. Nibikoka bikomeye sana. Ni kazi kubwa sana. Rusengero kubyukuri twarumenye tukiri muri Afrika. Iyi huduma tulijua bado tungali Afrika. Uyu mwana ko ravanga pastor uyu mwene wacu. Uyu anaye atafsiri hapa ni ndugu yangu tunazaliwa pamoja. Uyu huyu yari kuvugiza muri mwe tukiri muri Afrika. Aliwahi kusema neno bado tungali Afrika. Arafa yupa zorongo rusengero.
Akasema atakuwa kiongozi wa kanisa. Nabo wazawe nuraka na mwalimu. Wewe haujakuwa hata na mwalimu. Sasa kwa usenge zorongorera. Hiyo kanisa utaiongoza wapi? Abuzimani zorima. Akasema Mungu atanipa. Eru yuye pastor ingawa. Huyo mchungaji kubyukuri akarigwa ikomeye. Anafanya kazi kubwa. Yaratusengeye. Alituombea. Natu turamwisengero. Na sisi tukapata kanisa. Iyo muri Pittsburgh. Huko Pittsburgh. Amasengero sio kapangaka tusangie oya. Maombi yake yanatoka hapa yanatukuta huko. Kwanza natufasa. Na alitusaidia. Tutanga kurongusengero kwambe. Tukapata kanisa ya kwanza. Kurongusengero kwatuka tumaze kuronga, twaza twatukiba n'undi rusengero kwanga muri Virginia. Tulipoanza hiyo kanisa tukaalikwa na nyingine kanisa hapa Virginia. Ugo kurongusengero turutsamo. Hiyo kanisa tukajiunga tukaingia. Pastor twaramubonye munsi. Tukamwona kwa hiyo kanisa. Aravuga ati nubwo biruko zewe ndi mu rugendo rukome ndi kwa rusengero. Akasema kwamba ningali safarini kuna mahali nitahudumia. Umusu marama magara. Sikumaa kaniita. Arambi ya tindaro sana kusenga muka na anu haketwa nisa ayose. Nimepata mahali pa kuabudia lakini ninasafiri saa nzima. Namu watutobi sobora isa ayose. Nikamuliza utaweza hiyo saa nzima. Yes, aliha tunasobota. Kasema Yesu yu kwa tanyurubisha. Ukoyetu pafasu uge nisa ayose akwia. Tumeshika safari saa nzima. Kani hiyo ndio sababu kutumia gitari mike. Na hiyo huduma ameifanya kwa miaka isiyo michache. Tulikuwa tukapotumia girenga itanda turaha na hakufia gusa. Tulifanya miaka 6 ikiwa fasi ndogo mwendo mdogo. Yaani minuti ya minuta 15 sana kuri 20. Kama dakika 10 ama 20. Amagara ama pinetwata amapinda amapinda mesa magara. Ma tumeshabadilisha matairi na matairi ya gari. None nyene zungia kufa hali miaka yose ndwi asanga. Ujiulize miaka 7 akija hapa kwenye huduma miaka 7 ni Jehova ikome sana. Hiyo ni huduma kubwa sana. Imani ni heza game no segment. Mungu awabariki na alishaka wabariki sana. Leo ni kwa Melchior. Majina yangu mimi ni Melchior. Ndimi Pittsburgh. Naishi pale Pittsburgh. Kandi ndumwari mwa muri Pittsburgh. Mimi ni mwalimu wa kanisa pale Pittsburgh. Huyu nao ni mgore wanze. Nisenga. Na huyu ni mke wangu ambaye tunasimama pamoja. Tumazungumzia laba na mnani. Amesha zaa watoto 8. Tunapata kwa hanu mwuzi kurunga na arenza mjahu mia. Na mimi nisha pata hata mjukuu. Amen. Mjukuu ni. Leo tulibaza gani watu watoza. Rana kutu tutake hawe. Tunafikiri, tunaendelea kuzaa sababu tungali wadogo. Ukurelo. Ikira, adipu gira nawe. Muka mwotu rafasimie. Imani waheza gesa. Hata nisemea nae sababu. Nae ni mkubwa, tunashukuru. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa mchuma Anastasia. Na mimi ni mtoto wa 10, naitwa Anastasia. Kamanda jengaha kutembera mko kwa vyumbise. Nimekuja hapa kama matembezi kama vile umesikia. Ya hanyuma mko kwa mikuja mkumuna inaringa hata sinabundu mshichi. Mimi sio mgeni sana, mwezi wa 8 nilikuwa hapa. Ya mko naenda kukumbuye. Tulikuwa tuna shauku nanyi. Kani na kukunda. Tena tunawapenda. Amen. Amen. Ndagushimye mana we ko andemye umuntu ndagushimye mana we ko andemye umuntu niwandemye nkinga ngo ndishubati niwandemye nkingoko ngo ndamwanda ndagushimye mana we ko andemye umuntu ndagushimye mana we ko andemye umuntu niwandemye nkinga ngo ndishubati niwandemye Nagushima nawe kuwande mungu. Aleluya. Aleluya. Amazina ya njeni tukwa Belena Deta wa Shimichi. Mesikia majina yake. Ngabanduru temuli Pittsburgh, Pennsylvania. Ninatoka huko Pittsburgh, Pennsylvania. Ngabapita wana watandatu. Na uzao wa watoto 6. Ndinumu gawo. Na ninamume. Wahungu watatu. Wavulana watatu. Na wakobwa watatu. Na wasichana watatu. Wafite abuzukuru abuzukuru watandatu wabahungu. Nikiwa na wajukuu 6 wa kiume. Wabakobwa nabo akabari 4.
na wajuku wanne kutoka upande wa wasichana. Eh, imana ihabwe icyubahiro. Mungu apewe sifa. Kama rero nanje naje mfatanyije n'aba bene data bari nami nimekuja nimeambatana na hawa ndugu nkaba mfatanyije na mukuru w'abakenyezi kumba twakunganirana mu byo kuza gufatanya namwe bene data kuza kugira ngo tubarebe twumve uko muri guhema cyangwa uko muri guhumeka tukaba tumeshikamana na kiongozi wetu akina mama ili tuwaone tuone mnavyopumua kama mko hai. Sindi umuririmbyi ariko mbunda Imana. Mimi sio mwimbaji lakini nampenda Mungu. Igikorwa cyanje nyombo y'umwanya njya ku gikorwa cy'amashengesho Imana ikanyobora kandi kongera ikangarura Imana nihabwe icyubahiro. Mimi hasa ninakuwa nahudumia katika chumba cha maombi. Mungu ananiongoza ninaenda ninarudi. Mungu apewe sifa. Kandi kabankunda abashumba banje Imana ibambere umugisha. Ninawapenda viongozi wangu. Mungu awabariki. Haleluya. Amen, amen. Kanisa wageni wetu tuwafate nini? Abashitsi bacu tuwagire gutse. Kwa jina la nani? Moja, mbili, tatu. Karibu wa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen. Nasi tutawaonyesha viongozi wachache. Nago turabereka barongozi bake. Kwa sababu ya kukimbia na muda. Kubera umwanya twahirwa yo. Basi tunaanza na mwalimu wa kanisa, asalimie kanisa. Atangura n'umwalimu w'ishengero. Uru wa Yesu. Bamilele. Tunaenda na secretary wa paruase asimame asalimie. Secretary. Secretary asalimie. Haleluya. Amen, amen, amen. Tunaenda na mchungaji wetu Innocent na mke wake atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Tunaenda na mchungaji Sungura na mke wake atasimama pepeye. Imani shimwe. Amen, amen. Na mimi mke wangu asimame tupepe kanisa. Haleluya. Tutasimamisha mke wa mwalimu naye apepe kanisa na ndo mkuu akina mama. Amen.